binti wa Lada. Yona umeitisha kikao cha dharura. Kuna jambo gani limetokea? Siku zote ukiona mtu anaita kikao cha dharura, kuna mawe, kuna baya au zuri. Lakini hicho kilichoitia hapa si jema. Unasemaje? Si jema hata mara moja. Kila napotazama kwenye mipaka, rada zote zimezima. Nahisi kuna kiumbe cha ajabu kimeingia. Naomba mnisikize kwa makini sana. Ndio. Kuna kiumbe cha ajabu kimeingia ndani ya mji wetu. Na hicho kiumbe nahisi kinatoka sayari nyingine. Na ndio maana nimeshindwa kuona chochote. Kitendo cha kuingia tu nimeona kisa tu kwenye macho yangu. Naomba nielezee. Mitego yetu yote, lada zetu zote za pembeni, umeziona ziko sawa sawa? Mkuu, rada za katikati ya mjini sijacheki, bali nimeangalia rada za mwanzoni mipakani. Za mjini sijacheki. Na ndio maana nikawaita ghafla. Tujue tunafanyaje. Tuchangiane mawazo yako na mawazo yangu. Tujue tunasaidiana vipi ili hichi kitu kilichoingia tukidhibiti mapema. Naomba mnisikize kwa makini sana. Nafikiri mnasikia hili jambo si la kawaida. Ndio mkuu. Ninachotoa sasa hivi sio maagizo, ni amri. Ninachokihitaji. Tukishatawanyika hapa, kisha nataka kuandaa majibu. Kwamba umeshatembelea katika sehemu zote katika mitego yote. Je, iko shadidi, iko timamu? Au ino nayo imeshaingiliwa, imeshafanywa vitu ambavyo vya ajabu? Pia nataka kufahamu. Hicho kiumbe ni kiumbe cha aina gani? Nani nani na ametumwa na nani? Nikuelewa mkuu. Hilo niachie mimi. Tafanya kazi na naisi tarajia majibu mazuri. Mkuu, hili jambo linaonekana ni la hatari sana. Lazima tuchukue tahadhari. Usitaki kuniambia kwa nawe ushaanza kuingia uoga. Hapana mkuu. Ila tahadhari ni muhimu sana. Mkuu, hao wenzetu wa upande wa pili wameamua kufanya ujanja ujanja wao ili kuna kitu wanataka wakifanye. Inawezekana pia mkuu. Ndio maana nimempa maagizo. Na kila mmoja alifanya kazi hiyo. Japokuwa kuna kiongozi maalum kwa kufuta jambo hili. Na tutahakikisha tunajua ni nani anatufanyia upuuzi kama huu. Ni kiumbe gani anatufanyia upuuzi kama huu? Na wewe sio mtu wa kumwacha. Na awe binadamu, awe mnyama, chochote kile, kwa sababu ishako ni balaa. Lazima tuhakikishe tunamaliza mapema sana. Ninachohitaji majibu yangu kesho mapema sana. Hii tujue tunamwanzia wapi huyu. Sidhani kama kuna kitu ambacho kimechoshikana. Ni lazima tulimalize. Machage, huwezi kunikimbia. Jackson, kwa nini unanifuatilia? Machage, turudi nyumbani. Kirahisi rahisi tu. Kirahisi rahisi turudi nyumbani. Tulikuwa wapi? Tulikuwa gerezani.
Au kuna wenzetu wamekuja kutuona gerezani hata siku moja? Machage, hiyo sasa sababu. Ina maana walitaka sisi tufie gerezani. Sasa basi, nimetoroka kwa ujanja wangu, alafu naniambia turudi nyumbani. Nimekuja hapa duniani nina mpango maalum Jackson. Uone ni mpango gani? Hakuna haja ufahamu ni mpango gani. Tunarudi nyumbani. Hii dunia ni sio ya kwako hii. Ondoka zangu. Machage, usinifuatilie Jackson. Nataka urudi nyumbani. Jackson, nishakwambia. Usinifuatilie. Sa Jackson. Machage. Nimezunguka kila pembe katikati ya mji. Nimeangalia kila aina ya rada mji wote. Nilichokiona mkuu, wewe mwenyewe utaamini. Mkuu, tazama. Unamfahamu vipi wewe? Wakati sisi tumejua jina lake tumesikia kwa mama anaitwa Machani. Sio Machani. Machage ni jina ambalo tunatumia hapa. Lakini sio na hapo. Marcus ni jina mzuri wao. Na mpaka leo hii yuko katika basi hakika huyo ndio maana nasema anakuja kwa mpango. Kumbuka alipoingia tu ndani mipakani rada zote zilizima. Kikatanda kiza kitupu. Bona tunaenda kutongoza. Na ushasema ni kiumbe cha ajabu chenye nguvu. Na alishafanya matukio tofauti tofauti. Na aliwekwa jela la kuzimu na akatoroka. Je, unategemea tutamwezaje? Mansi ni jini. Alikuwa zamani katika sahihi ya sana. Nashangaa leo hii tena amerudi tena. Ni kiumbe ambacho kinatoka katika sayari nyingine au katika dunia nyingine. Na sio jini wa kawaida. Na nilipomsikia alisema kwamba kaja kwa mpango wake maalum. Ni mpango upi? Wewe ndio unajua. Naomba utueleze mko. Jambo msikilizaji mkubwa sana. Marcus ni kiumbe hatarishi sana. Marcus alikuwa gerezani. Nashangaa leo hii yuko hapa tena. Ametoka vipi katika gerezani? Marcus alikaa jela. Ni jela kwa mzimu. Alishafanya uharibifu mkubwa sana. Ni kiumbe ambacho akifai ni hatarishi kwetu sisi. Kwa hiyo sasa tuna kazi kubwa sana ya kwanza kupambana na kushi. Mkuu, umesema Marcus ni kiumbe hatari. Utatulinda vipi? Hicho sio kiumbe.
rahisi kama unavyofikiria. Kama ni kiumbe kilikuja hapa, mipakani lada zote zikazima na kikatanda kiza kizima, unategemea kwamba tutamweza? Kwa sasa hivi sina jibu. Naomba mnipe kesho, nitajua nifanye ili tuweze kujikinga sisi wenyewe, ili tuweze kupata. Lakini sasa kila mmoja wetu awe makini sana. Naomba, ninaamini utakuja na majibu mazuri. Kaa kaumize kichwa chako ili kesho tukija tupate majibu yaliyo kwa sahihi. Ndio hiki kiombe kama kinavyosadikika kwamba ni hatari sana na kimeshaharibu rada zetu zote. Mkuu, tutafanyaje katika hili? Nenda katulize kichwa chako vizuri, ni kesho. Anaitikana na chichi mpaka mada zote.